Katika jamii za Tanzania, vijana wengi wamekuwa na ndoto za kufanikiwa katika maisha, lakini ndoto hizo zimekuwa hazifanikiwi kutokana na changamoto za matumizi ya vilevi kupita kiasi. Sisi kama shirika la vijana IKAO, kwa ufadhili kutoka IOGT NTO Movement, tunatekeleza mradi wa ulevi sio dili ili kuweza kupunguza changamoto hizo. Na mradi wa ulevi sio dili ni mradi ambao umelenga kuboresha hali za kiafya na kiuchumi kwa vijana, hususan katika mkoa wa Mara na mkoa wa Pwani, kwa kupunguza madhara tokanayo na matumizi ya vilevi kupita kiasi. Katika utekelezaji wa mradi huo, sisi kama vijana tunashirikiana na vijana husika katika eneo husika ili kuweza kutoa elimu kwa vijana, na vijana hao wanaitwa waelimishaji rika, ambao miongoni mwao wametekeleza kwa uaminifu na kwa ushujaa zaidi ili kuweza kusaidia vijana wenzao katika sehemu wanazoishi. Na hizi ni baadhi ya shuhuda ambazo tumeweza kuzipata kutokana na utendaji kazi wa mradi huu wa ulevi sio dili. Mimi mwenyewe kwa mara kwanza nilikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya ambao ni sigara na bangi asilimia kubwa. Lakini moyoni mwangu nishadhamiria kwamba hiki kitu nataka niache. Lakini nitaachaje? Ndio tulikutana na dada yetu Magori kupitia michezo. Kana tushawishi, anaanza kutupa hasara za ulevi. Cha kwanza alituambia kisaikolojia ni mtu ambaye anakuwa kama amevurugikiwa, na pia unaweza kupata magonjwa saa yote, kwa sababu ukitumia kilevi hutabagua mtu. Unaweza kulala na mtu yoyote ukaambukizwa magonjwa. Pia kiakili ni mtu ambaye anaweza katengwa hata na familia. Kuna fursa kwa vijana nilikuwa siwezi kupata kijijini hapa, haliyakuwa na uwezo wa kufanya, na nikafiti kabisa katika zile nafasi, lakini kulingana na muonekano niliokuwa nao na vitu nilivyokuwa navitumia, hata familia ikaamua kunipuza tu, yani wakanitenga. Kwanza nilikuwa dereva. Sasa kuna siku zingine tunapewa bonus, mnaenda mnakunywa. Nikanywa pombe mpaka nikasahau na kazi. Na mwanamke akanikimbia, nikaona kumbe ulevi kumbe sio dili. Kazi nimepoteza, mwanamke nimepoteza. Kaona ndio kila ambacho kilisababisha nikaacha pombe kabisa. Tulipozidi kuelekeza mmoja baada ya mwingine, watu kweli wakaanza kuona mambo yanabadilika, na baada ya hapo vijana wengi walianza kujitokeza, lakini changamoto zikaja kuanzia mazingira wanapotoka. Kuta wengine wazazi wao ndo wanauza hizo bangi, wanauza pombe. Kwa hiyo ukienda kumshauri, mzazi anaona kama vile kwanza unampotezea muda, kwa maana anaamini ni biashara ambayo imemkuza mtoto wake mpaka amefika hapo. Biashara ya pombe nililisi kutoka kwa jirani yangu. Niliamua kuacha baada ya kupata shule kutoka kwa David Shogota, kwa sababu niliona ni hatari kwa afya za binadamu. 2, inaleta mvurugano wa ndoa. Tokea nimeacha kuuza pombe, sipati zile changamoto ambazo nilikuwa napata mwanzoni za pombe. Naweza kudhulumiwa, naweza mlevi akanywa pombe, kutoa ile inakuwa shida. Mabadiliko niliyopata, cha kwanza kiuchumi, maana nilikuwa natumia gharama kubwa kwa ajili ya kuvuta sigara au kufanya nini. 100 unaona ni ndogo, lakini kila siku kila muda nataka kuitumia ni hela kubwa sana, na kipato cha kijijini kilivyo kigumu. Pia kitu kingine sasa hivi kuaminika kwenye familia. Maana sasa hivi bibi badala ya kuja kusimamia miradi ya mashamba anamwambia dogo simamia. Sasa hivi naona unafuu upo. Naona kumbe ulevi kumbe ilikuwa inasababisha hata mke wangu ananikimbia. Nilipoacha pombe naona na mwanamke amerudi. Baada ya kuwa nimestop vitu vingi kulingana na elimu niliyoipata, nikaamua kujiendeleza mimi mwenyewe angalau niwe napata kipato. Nikachukua bodaboda kwa mkataba. Kwa hiyo hizi ni ya kwangu, ina maana pesa nayoipata kwenye bodaboda hii inanisaidia kwenye familia. Naona sasa hivi hata kuna siku nilisikia halmashauri wanaita kikao, wanataka kuwasomea wananchi sheria ndogo ndogo zilizopo ni zipi. Ni kipi ambacho watu wataki kufanya. Japo nyingine washaweka kwamba angalau pombe ianze kuuzwa kuanzia saa 9 au saa 10 kuliko hii asubuhi tu watu wako tilalila. Wito wangu mimi ni kitu kimoja tu nachokiomba. Program kama hizi zinapokuwa zinakuja, kwanza zisiwe tu endelevu labda kwa miezi 2-3. Ikiwezekana kuanzia miezi 6 mpaka mwaka, ili kusudi watu wengi wazidi kubadilika. Lakini pia kitu kingine ambacho ningeomba IKAO tusaidie, sisi tunapokuwa tunaenda kutoa hizi elimu, kuna watu wengine wanaamua kuacha. Kwa mfano, unakuta mtu anauza bangi, anaamua kuacha bangi kuziuza, na ndio kitu kinachomuingizia kipato, lakini pia anahitaji sasa aendelee kupata elimu ya yeye kumfanya atoke sasa kwenye biashara apate biashara nyingine. Wito wangu mimi kwa serikali, viongozi, mashirika binafsi ambao wanasaidia hii elimu ya ulevi sio dili. Ningetamani sana hii elimu izidi kufika ndani ya kijiji. Sio sehemu moja tu, izunguke hata kijiji kizima, maana walevi ni wengi, ili tuweze kukomboa jamii.